Kwa sababu sasa uchungu ule Mungu anataka kubadilisha. Wana ambao walikuwa wanahisi wana kizuri, wakaona wameteza wa Israeli, kiongozi ya wana, kiongozi ya wana nyumba, wanaingia kwa nyumba, walikuwa wanasema ati nyumba majambi. Nami hakuna hata ati ya majambi. Mungu alimfiche, ndio Mungu alimfiche anacho kabisa. Sikusikia uchungu ati mtu anasema ati nyumba ya madebe, nini, hazina nyumba. Nilifurahia tu, yaani Mungu alinisaidia kwa sana. Kwa sababu nilijiuliza tu swali moja. Mungu, wakati hao watu wote walikuwa wanapanga maneno kuja kufanya ndani. Ulikuwa wapi? Alikuwa wapi? Sasa alijua. Na ulijua ama hukujua? Alijua. Na kama ulijua, sasa mimi niko na nini ya kujua? Sasa nikarudishia Mungu kufira, kwa sababu Mungu sina. Wewe ulijua. Sasa nataka niseme nini? Nimeanza kuaje na Mungu. Yaani ile uchungu nisikie. Ndani kaanza kuja. Kama wewe ulijua, alafu ni swali likaja. Wakati Yesu alikuwa analia, Eloi Eloi. Mungu wangu, mbona umeniacha? Ulikuwa wapi? Ndani kaanza kuja. Kama ungetaka kutuia hao watu, siungeweza uko na uwezo. Sasa nawajua ama wajui. Kwa sababu sikutaka kufuata mtu yote, nisema hata polisi walipoleta nikasema, polisi mnajua mlipanga hii maneno na kina Karana. Nikianza kesi hii sitafaulu. Sababu sikuwepo. Na hata kama ningekuwepo. Hata kama ningekuwepo. Nitashika wewe, si utanishinda na kesi. Unaweza kusema mimi mtu mmoja naweza kuchema nyumba yako. Naya. Hapo walifanya vitu, walibeba kuku, walifanya nini, walifanya nini? Na mimi nakaa. So naona kwa hii hii ujenzi. Sina chuki na mtu yote. Lakini Waisraeli wenyewe walikuwa na chuki kabisa. Wakiona mtu mwingine anataka kuua. Hata watu walipanga kwenda kuua vijana kumi. Magari siku moja, magari tatu walikuja hapa, wamejihami, anataka kuenda kwa bebe, waende kupeleka kwa maju. Bahari. Yeah. Yeah. Walikuwa anataka kuenda kushika hawa vijana huku. Mungu tu akanisaidia nikajua mpango iko pale. Kakataa. Unaona kama nami nikisema okay, twende kuchoma nyumba ya fulani. Sababu alichoma hii. Unajua saa hii. Hata tungekuwa na injili. Mungu anasema tuende kuwa. Sasa mimi nitakuwa nasimama mbele yenu kwa madhabahu na nimeua watu. Mimi kiburi yako huwa mtu ndio akaniwajia. Na nyarabe kaka. Kwani mkitaka muende kuwa nyinyi wenyewe. Sasa unaona sasa Mungu bila amefanya. Sasa naona Mungu mwenyewe ndiye anajenga hii. Nilikuwa nasema kwamba nyinyi ambao mnafanya sangine hamtakumbukwa. Lakini unajua kazi ambayo mmefanya hii itawaletea baraka kwa nyumba zenu. Na hii tena inaenda kuleta tofauti. Kati ya watu wengine wenu watabarikiwa kwa ajili ya hii nyumba, wengine wenu pia watapata laana kwa ajili ya hii. Mwezi nyote kubarikiwa. Wana tabeba. Hiyo ni haki. Wewe ndio huwa tunasema hapa ni neema. Unajua hata unapokuja hapa neema, wengine wanatoka hapa wamebarikiwa. Na ukitukija kama huna baraka na utoke hapa na baraka. Si muache mambo mengine nyuma. Sasa yale nani atakuja kubeba? Kuna mtu atakuja. Mpaka kuna yule atakuja kutoa hiyo uchafu chukua. Atoe hapa. Hata mkipeleka takataka mahali, kuna wale wanakuja kufukia. Kwa hivyo kuna wale pia ambao kazi yao ni kuja hapa kuchukua laana. Wakirudi na. Wengine wanachukua baraka. Na ndio huwa tunasema ukija hapa ni neema. Kuna mambo mawili utaona. Kuna mambo mazuri na mabaya. Sasa ukija